Tell God, mwambie Mungu awe akuwezeze kukaa na matunda ya rohoni, sababu ya kimwili finally venye tumeambiwa itakupeleka katika shida, na shida hiyo kubwa ni ya kwamba itakuwa ni moto wa. Na utaishi na shetani kusalimiana naye kila asubuhi, na mambo yenye utakuta kwa ndani sio mazuri. Ninasema ni moto wa kao, hakuna wakati utazimika. Na maumbo pia, watu watakuta maumbo sio itakuwa inafanya kazi gani na huko, lakini maumbo itakuwa mengi sana. So tuombe Mungu yote na tuweza kuomba. Enda mbele ya Mungu. Unajua umezoea worship wewe, nataka uende mbele ya Mungu na umwambie Mungu hiyo mambo akusaidie kuyaacha na utaweza kubarikiwa. Enda mbele ya Mungu na utabarikiwa. Go before the Lord now. Tell God, I have been doing this. Na mwambiage Mungu ukweli. Nimekuwa mtu wa kasirika. Nimekuwa mtu wa hasira. Nimekuwa mtu wa fitina. Nimekuwa mtu wa hivu pengine. Nimekuwa mtu mlevi wa masekenyo. Nimekuwa mtu mlevi wa mambo yasiyofaa. Mwambie Mungu akuwezeze kwa chaga yote. Ni sababu ni kweli mbinguni tunaenda siku moja, na pia kuna moto ambao unangojea wengi. Mwambie Mungu utaki kuwa mtukano tena. Wewe ni mtu umeokoka, unajua kusoma neno, unajua kuomba. Siombee na niposa ya Mungu ushindi kuonekana ndani yako. Wewe Jehova, wewe ungamiza. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe tunataka katika nyumba yako Jehova, ndio tukuabudu, ndio tukuokozi. Wewe unaweza Jehova, hakuna aliye kama wewe. Muumba wa mbingu, muumba wa ulimwengu, muumba wa mito, muumba Jehova wa milima na mabonde yote Jehova, muumba wa miti yote ambayo katika vichaka vile. Tunakushukuru kwa sura kuinua. Wewe ni Jehova, wewe unaweza. Wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo. Tunasema ni asante. Tushikilie Jehova. Tunasema ya kwamba wewe unaweza. Wewe unaweza. Ukiwa katika roho zetu Jehova, ukazidi kuonekana katika maisha yetu, ukazidi kuonekana katika mama zetu, ukazidi kuonekana katika roho zetu Jehova, ukazidi kuonekana hii mambo ya kimwili Jehova, ambao unasikia kufika mbinguni na maisha kuwa mazuri. Jehova jire, nimekemea ndani yangu kabisa. Jehova jire, yenye naweza kuwa najua iko ama ile. Jehova tembea, ondoa shida, ondoa ubaya. Rama shanda la baburia, nataka kuzalia matunda ya rohoni. Nataka kuwa mtu wa furaha, mtu wa upendo, mtu mvumilivu, mtu wa kiasi Jehova. Rama shanda la baburia, mikuri kare kuri asaya. Mambo ya kimwili Jehova, nimetangaza hivi kwa moyo wangu, maisha ni mambo ya boke. Mambo inafinyia kwa roho yangu ndani yako Jehova, kwa ndani yako Jehova. Hiyo mambo iboke ndani yangu, hiyo mambo iboke. Ubaya wote, umwili wote Jehova. Roshandara baburiwa, rimashandara babuzi karibabu, rashandara babuzi karibaburiwa. Jehova unaweza, Jehova ni kimbilio, Jehova ni tegemeo, mwenye nguvu ni wewe, mwenye uwezo ni wewe. Rimashandara babuzi karibaburiwa, rimashandara baganda, rikuria zika rikuria zaya, rimba karibabu bandoro boshi karibaburiwa. Ribashan dara babu zikari babu, rashan dara magandu rishandu, ribabu zikari babu zan muria. Rowaliza Mungu, rowaliza Jehova, ribashan dara baganda, rikuria zika, rikuria zaka, rondo zika, zakara baganda, ribabu zikari babu zan dara muria. Rishandara baganda, rabashandara babu, rikuria zika, rikuria zaya, rimashanda. Tumeambiwa mambo ya kimwili ama mazao ya kimwili. Rimashanda inapigana na ya rohoni, inapopigana vita inakuwa kali na inakuwa ngumu Jehova. Watu hugojeka sababu ya vita ya mwili na roho, wanakuwa na maisha magumu Jehova, hata wanakufa vifo vya mapema kulingana na Jehova. Hiyo mara tumeikataa ya kimwili kabisa, in the name of Jesus Christ. Rimashandara baburia. Shandarabaganda, Rima Bozi, Karibaboganda, Shandarababoria, Rima Shando, Rima Shandarababu, Rikuria Zika, Rikuria Zakarababuria, Rishandarabaganda, Rishandurubuzaya, Rikuria Zika, Rikuria Zakarabaganda,
Rishandara babo zikari babo zikari babo Rishandara babande rishanda Tawari zamungu Wari zai manuri Nionde huruma Jehova Nitengu huzako mokozi Chepi anami Jehova jire Unaweza Jehova Nileze yote mungu O Jehova jire uzili kuniosha O Jehova jire Mahali mashi imefika mahali kenye imefika Kumbuka miyotu Jehova jire Ukayone huruma Ukayone Jehova Uzama saru na utukana lebo ana Jehova hatuwezi mira wewe Tunakutaji kona zote Arashanda waburia Prima shandara bagandara shanduria Karima bagandara shandara bagandara Prima bozi karima bagandara shandara bagandara Shandara bagandiri shandara Rikuria zika rikuria zakari maganda Rishandara bagandiri shandu Rashandara bagandara shandu Huri maganda shandara bagandara Huri maganda unaliza Rishando Bogandara Shando, Rashandara Bogandara Shandara Baburia, Rima Shandara Babuzi Karababu, Pujumoga, Rishandara Babuzi Karababuria, Rishandara Bogandara Shandara Baburia, Rima Shandara Babuzi Karababu, Rishandara Bogandu Rishandu, Hajumoga, Rishantara Baganda, Rima Babuzi Karababuria, Ribabozi karabaganda rashando Ribabozi karabaganda Rashabozi karaboza karabaganda O Jehova unaweza O unaweza mambo yote Mungu O kaonero huruma Kaonero za tuwako huruma Jehova Tuko mwezi wa saba tayari Jehova usema we unahitaji tu mazao Uchasi kuti na wakua Rima shandara baburia Ati mbira masao Jehova Uko na wesa hukanta mchi yote ule mweko Wenye mwokozi ya ukuzari Kitabi ya huku vati mpasita Uka kuwa na shamba Uka lipa mwenyele Namo uka lipa mtu wa kuliangalia Madiko inasema kafanya kasi ngumu za mrefu Lakini mtu mmoja pale Ulikuwa kusaha nishinda Ulikuwa kusaha hakuna matunda Uo shandara baburia Wakati ukavika Mwenye mtu mbele katika shamba Na akakuta mtu mbele hauzai kamwe Na saidi ya kutoza Malibu samba Kuniko inasema Mtu kana ukatwe Tumekataa hukato wa Jehova Tumekataa hukato mwokozi Tuhitaji kukuzalia Tuhitaji kukuendea Kukufanyia kazi Chuma kukufurahisha kwa tunayofanya Tuwezeze mtu Kuni, utupe guvu, utupe uwezo Jehova hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila guvu zako Rima shandara babu O Jehova uweza Rima shandara baganda Rima gandara shandara babu Rishandoro muzikara babu Rima shandara bagandiri shanda Rima shandara Rima shanda, Rama shanda raburia, Rima shanda rabaganda, Rima sharabagandi, Rima shandu, Rashanda rabagandi, Rishanda, Rima shanda rababuzi, karibaburia, Rima rababuzi, karibabuza, karababuria, Rima shanda, Mutu wa mungu hiyo kamitukanda, hiyo jambu dogo, Umaga ni kama, Jehova alio nangi, hiyo jambu dogo, Unaona ni kama Jehova asitaki nayo ama anapokuwa nadhani ya kwamba hana shida na mambo mengine Jehova ako na shida na mambo ya kimwili Jehova ako na shida na mambo ya kimwili mambo yote ambayo inapigana na roho ya mtakatifu mambo yote ambayo inapigana na matunda ya roho Jehova hayatakaji kamwe sababu unakosa kumzalia venye nataka kumzalie mtu wa Mungu bila amani Bila kwa uwezi, bila kiasi uwezi, bila upendo uwezi, bila ufutulivu uwezi, bila upole na utuwema utaweza. Ulikuwa those fruit in yourself. Rama shamba, niposa uweze kusimi, na uweze kuwepewa na bere.